Ringtone Apoko tena inaonekana ameanza tena kuwasha moto kati yake na The Bahati pamoja na Willy Paul. Kwa muda mrefu Ringtone amekuwa akiwaingilia wasanii hawa akidai kwamba waliiba gospel wakaenda secular na basi wanatumia mali ambayo walivuna kwa gospel na wanaenda nayo kule kwa vilabu. Sasa alifanya interview na Dr. Ofweneke kupitia official YouTube channel yake ya Dr. Ofweneke TV, na baadhi ya vitu ambazo alizungumza ni kudai kwamba Willy Paul ana sura mbaya, lakini pia Bahati pia ni favor tu, na akadai kwamba wote hao ni wezi. Hebu sikiliza mazungumzo haya ambayo alikuwa anazungumza courtesy of Dr. Ofweneke TV. Sasa ukitaka wisdom unaitisha tu God. Vijana wako hapa na Kierere town. Alafu acha nikwambie the reason why vijana hawafaulu. Unapata mtu anaenda kwa mguu anatukana mtu ako na vits. Mtu ako na vits anatukana mtu ako na Range Rover huwezi pata. Ama unapata mtu anaishi ghetto anatukana mtu wa Runda. Hata hawana aibu. So mimi nanyenyekea, situkanangi watu. Mimi naheshimu God na niko faithful hata kama sijasoma situsingi watu wamesoma. Unaona? So mimi najua mimi ni handsome, hata sidharau wale watu ambao ni ugly kama kina Willy Paul na kina Bahati. Ni sura mbaya sana lakini siwadharau, unaona? So mimi ni humble. Willy Paul ni sura mbaya. Willy Paul lakini Mungu ni wa Mungu, ni ako kwa image ya God. Lakini nikuulize, ngoja nikuulize. Wewe unaweza kubali Willy Paul awe sister yako na hiyo sura yake? Mimi ningekuwa na sister na lazima siwezi kubali Willy Paul amoe. Watoto wabaya. Bahati yani ni favor tu. Lakini ukiangalia kwenye sura yake na kaa unaweza kubali wale awe sister yako. Ai. So shida ya Bahati na Willy Paul ni nini? Kwa nini? Because umewasomea mara kadhaa. Shida ya Bahati na Willy Paul ni nini? Ninawapenda kama wa Kenya, lakini tunadifa kwa sababu ni wezi. Waliiba pesa ya kanisa, sadaka wakiimba gospel. Wakati walikusanya za kutosha, wakaweka kwa mifuko, wakatoroka wakaenda kwa club. Ni wezi. But wewe hujaenda club, Ringtone? Naenda club kuhubiri, unless naenda club okay, naweza ingia kwa club nikutane na mtu. Lakini huwezi nipata kwa club, strip club na furahia venye mademu na nini wanageuka kwa mapoles. Huwezi. So, hujaenda strip club? Siwezi enda kufanya si kuenjoy. Mimi siwezi. Kuna siku nilisema sijui Ringtone ameonekana excess millionaires. Hiyo ni gani? Sijaisikia. Hiyo ilikuwa mahali alafu ikatolewa haraka. Mimi sijaisikia. Hata sijui inakwanga wapi. Mimi sijui. Mimi kuna vitu mingi Nairobi zinanipita. Kama hiyo amesema sijui millionaire. Mimi najua mimi ni millionaire lakini sijaenda hiyo millionaire. Siko ni congregation ya millionaires, excess millionaires. Okay, mimi naendanga kanisa. I like the way you've been very strict. Actually, and you've played your part well. Okay. As good discipline what the chairman of gospel industry. Do you think we have a gospel industry as such, Ringtone? Ama imeoza, sahi imeoza. And who is the cause? Sahi hatuna gospel music industry, imekufa. But we have gospel ministry. Ministry imeinuka, industry imekufa. Because ministry, we do ministry. Sahi kuna ministers. Wako wengi. Ministers ni nani? Who are these ministers? Si wako wengi. Mimi ndio nawaongoza. Kuna kina Moishotu Baba, kuna vijana wadogo kama kina Gideon Angel wananifuata hivyo. Wako wengi. Basi za wengine ni kina Willy Paul, Bahati hao ni walikuwa kwa industry, time ya industry. Silikuwa naonanga wakiperform event yote ya Mo Sound, Bahati, Willy Paul industry. Sasa walienda. Walipeleka industry mahali inafaa. Kwa bar, kwa club, hivyo. So sasa ni gospel ministry. Tuko kwa ministry. If Bahati was to invite you kwa harusi yake na Diana, utaishia? But they are all my best friends. Willy Paul is my best friend, Bahati is my best friend. Unatembea na watu sura mbaya? Lakini si ni viumbe vya Mungu. Na accept na vumilia tu. Unavumilia. Unajua Biblia inasema lazima unyenyekee na uvumilie. So hiyo ndio fruits the Holy Spirit. Meekness, long suffering. Kama kuvumilia watu ni long suffering. Na uvumilia. Wazi shida yako kwa nini? Alright, umesikia mtazamaji wa Swift Media, basi ministry imekufa, industry ndio imebaki. Anyway,
Haya ni mazungumzo ya Ringtone ambayo ameyazungumza kupitia official YouTube channel ya Dr. Ofweneke. Wewe unachukuliaje hayo? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments. Wapo unadhani kwamba Bahati na Willy Paul waliiba? Unadhani wana sura mbaya kama vile ambavyo Ringtone amedai? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata exclusive updates na taarifa mpya kila wakati.